You say I'm tripping bullshit. You're the one to make me do shit. Katika channel yangu, kama wewe ni mgeni hapa usisahau kusubscribe. Leo nimewajia na tutorial jinsi ya kubana nywele ambayo haina dawa. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe kama ni mgeni hapa. Na kama umeipenda hii video na unapenda kama niendelee kuonyesha video kama hizi, usisahau ku like. Tachukua maji. Alafu tutanyunyuzia kidogo tu. Ukishamaliza kunyunyuzia maji hivi, nitachukua brush langu hili hapa. Nimesha brush hivyo nywele. Nitachukua hii gel hapa, eco gel, alafu nitapaka sasa. Alafu nitachukua tena brush. Sasa nitabana. Ukishamaliza hivi, hapa sio mwisho. Utakachofanya, utachukua kitambaa chako, alafu utafunika, utafunga, ili yani sasa hii gel ikaze ibane nywele zako, ni vinywele visisimame simame, kwa sababu hizi nywele na chukua. Baada ya muda unaweza ukashanga nano zinasimama simama, unabana mpaka hapa kwenye nywele zako pia uzilaza. Alafu utasubiri sasa kwa muda kama ni nusu saa ama lisa moja, tarudi nitaendelea kubana. Sasa kama mnaviona hapo, hapo ni baada ya nusu saa, dakika 30, nitaenda kufungua, ninafungua hicho kitamba changu. Sasa kama nilivyoambia kwamba nitatumia weave-in, natumia hilo weave-in ya brand ya Fashion Idol na linaitwa Wonderful. Kama mnavyoona hilo weave-in linakuja na vipisi kama vitatu ambavyo ni vikubwa, vimejaa, kuna inchi 20, 18 na 16, lakini leo nitatumia hiyo ya inchi 20. Hii weave-in iko kama ina texture kama ya natural hair ambayo imenyooshwa. Mwona, kwa kama unavyoona hapo, ninaanza kuifungia chini ya ile butu langu lilo bana, afu naikia chupio na bana naibana na chupio. Mwona, alafu naizungusha tena katika ile butu langu la nywele, alafu nakuja naishikilia na chupio vizuri. Alafu kushamiza hapa, kwa sababu iko hivyo utaweka vizuri, alafu utainama. Ukishainama yote sitakuja kwa upande mmoja, ni zitakutana hivyo, alafu utachana vizuri. Kama unavyoona hapo, tayari weave-in lako limekaa vizuri, limefunika vizuri lile butu hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, unaweza ukaendelea kubana styles zingine. Kama unavyoona hapo, unaweza ukaweka nywele kwa nyuma, mapembeni hivyo kama mnavyoona. Ama kama unaona kama hizi nywele zikiwa hivyo zitakusumbua sumbua, zitakuwa zinakuja usoni, unaweza ukachukua na nioraba bendi ile ndogo, afu kabana hapo chini hivyo, kwa zitakuwa zinakuja usoni.
Style nyingine unaweza ukasuka butu vizuri, usilikaze sana. Telegeza tu kidogo. Utasuka vizuri butu lako hivyo. Alafu chini pale utashikilia na ili isitoke kwa sababu nywele ni laini. Kama mnavyoona bado unaweza ukalibana ili butu, ili butu lolitengeneza liwe kama donut hivyo, utashikilia tena na chupio hapo pembeni. Inakuwa vizuri tu, unapendeza bado. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Msisahau kulike. Kama ni mgeni hapa usubscribe. Kama kawaida tutakutana wiki ijayo. Bye.